Walosema, oh, Mauzinde hana nguo, ndio shanza kubadilisha. Umeziona nguo? Oh, Mauzinde ana mkoba mmoja wa kwangu sitaki wazima. Na nifahamu kina ninapokwenda mwenyewe ndio mbanga wangu alikunaambia, huo mkoba maukoto sitaki mwingine. Kwa hiyo watu mnikome, ninaambia sina nguo za kuvaa. Wewe nani zule haukome, shika dabu yako na pia mimi sina nguo za kuvaa. Haya, ndio shanza kubadilisha nguo. Nimeanza kuvaa seruni. Na kesho na bala nyingine, kila siku kila kivaa nguo na kurekodia na kurushia na sina nguo ya kuvaa. Ukome shika dabu yako zile kuna mimi nguo sina nguo ya kuvaa. Mtoto mwali kama mimi kichinjiri. Eh? Alafu na mimi sina nguo ya kuvaa. Sexy nyonyo, sina bi kama bi maziwa. Kome zile hakuna mimi nguo sina nguo ya kuvaa. Yeye mlo sema kwa Mauzinde hana nguo. Haya, ndoto nimebaki Zanzibari. Asili yetu wa Zanzibari. Umeona? Mambo ya kihoi. Ndio nimebaki Zanzibari. Mkome kuniandama. Alafu naambia wale watu wanaopenda kununga magrupu, sitaki kwa magrupu jamani, nimechoka. Nimechoka maneno. Kila siku mnatania nyie tu. Mkitania mie kosa. Mnatukana nyie tu. Nikitukana mie kosa. Nasema nyie tu. Nikisema mie kosa. Najiweka pembeni. Inalepukika shoga yangu, liepuke kwa herini. Kwa sitaki kununga magrupu. Ndio naambia sina nguo, ndio shapa nguo hii ya Kizanzibari. Mambo ya msewe, upo? Meaona?